Ok, c'est ça. Pour la montre, il fallait aller de soi à quoi. Tu dis comment tu me permets de l'évoquer. Bon, c'est moi. Qu'on a mis sur le tableau les assoies. Si on a les permis de. Ah, t'as voulu les assoies, soit les gagnes. Il a dit qu'il y a un assoie, les gagnes, comme un assoie. Qu'on a pas les gagnes, les gagnes, les gagnes, les gagnes. Ah, ok. Bon, tout ce qu'il disait. Ok. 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 Des Congolais. Ndeko. Big respect. Jambo, jambo. Jambo, jambo. Jambo. Ah, much respect. Big fizzo, champagne. Respect. Nigona swali moja. Thank you. Tanikali kwa mzuri. Swali yangu ni hivi. Big Fizzo mkubwa sana na anakawia mgame sana na anafanya kazi nzuri sana. Merci. Kwa hiyo moya big up. Champagne naye ni mtu mkubwa na anafanya kazi nzuri na iko mgame. Kwa kuongea. Niko na question yangu ni ya kusema pourquoi collabo yenu mwe bawili inakuwaka ndio tu tunaisikia lakini mu capacité yenu atanke ba legend na jina ze muko nazo vraiment aitusha ke plafond kwenye napasha gusa. Est-ce que ni problème ya promotion au ni problème ya ndugu wenzenu kama vile wa artiste ro mbaya njo bana ponda ponda. Okay. Bon, kufika ku plafond kwanza unataka kumaanisha nini? Okay, parce que normalement batu bakubwa kama vile mwe bawili mkikutana na hivyo normalement inapaswa kuwa vraiment ni hit yenye mtasema eti kila mtu anajiretrouver mulevo anakuwa sema eti okay. Anasema kabisa tulifanya kazi nzuri. Wi najua ngamboni mnaweza sema mlifanya kazi nzuri me inafika fase paka watu wanasema ah watu vraiment wanatufikisha kwa tulipasha fika. Una comprend? Maana inakuwa chanson inatembea fasi zingine zote. Sa pourquoi inakuwa limité peut-être quelque part. Est-ce que ni problème ya promotion au ni problème ya roho mbaya? Okay, nazo kujibia hiyo question. Uko wapi kwanza wewe? Canada. Uko Canada? Yeah. Sili kufikia Canada. Ilifikia pasa mpaka ili nifikia mimi. D'accord. Ya mimi passe par peut-être muko parmi ba artiste préféré wangu. Na comprendre. Merci. Mais niko nasema please y ajouter plus bengine wanakuwa nasema par exemple tole ma challenges na vuma pour dire que quand même parce que muko ba artiste moi pe unapasha kala sama unasema eti kabisa hii tumfanya ni hii. Okay, una kitu kimoja kwanza, il faut kuangalia na endroit ni ici tuko kwanza. Una comprendre kama Burundi. Una kila siku pangoka watu wangoka bana tupimanisha na watu. Kutupimanisha sio kufanya tu kutupimanisha mu nani ya mbaya negative ya yenye iko nani? Uta bana kamata hiyo na mbona wa fulani wanafanyaga hivi, mbona wa fulani wanafanya hivi, sijui mbona wa Nigeria, sijui mbona wa Tanzania, deja Tanzania hiyo fake. Bako kama ni 60 combien millions j'en sais rien. Tu vois ce que je veux dire? Ouais. Ba Nigeria venye bako 200 millions. Un Nigérien hana shida ya kwenda kufanya concert nje. Pale pale kwa hapo deja kufanya concert c'est un millionnaire. Akitoa ta CD yake moya kizisha $1, $1, il va qui nous noie tout 10 millions. Je cherche quoi? Un millionnaire à dollars. Alors, Benyen, oui, Bakona fait une place à 40 Kisana de façon que Jésus Kwambie. Comme je suis dit, si le Kwetu Burundi, quand ça touche à tout pendant la vie, si le livre va pour Sani. On a ce qui est. Qui la journaliste? Iko na msanii wa kimo anapendaga. Jiwa Frederic. Radio fulani iko na basi ali lakini inapendelea yake.
Oui, oui. Ba DJ ba kwetu ba kona masani ba kona na pindiriaga. Oui, oui. Moi, je te promets que, ata wezi, usiku, munga kikusede kuyaga Burundi, kama unaingia mwinchi ya, kama unaingia mwinchi, unakwaguna, usikie vya mwiyo inchi, n'est-ce pas? Mm-hmm. Udekuvile hiyo inchi, kama itakuwa ni, nani, kote misike, kote ya Uganda. Mekwa tu mikuya Burundi, ondure uko Nigeria. Uh-huh. On dirait qu'au Tanzanie. Mm-hmm. Ukelea mbwate, on dirait qu'au Tanzanie. On dirait qu'au Nigeria. Mm-hmm. On a ce qui est. Yeah. Ça, si il va parler, si il va monsieur, monsieur, mon ami, il va parler tout à fait carré comme le bel. Déjà, quand ça, quoi tout, que c'est moi, on dirait mbwate, ce qui est musique, ou quoi tout, ni problème. Ni problème. Ok. On a ce qui est. Yeah, on a ce qui est. Wenda tena tena msanii wataka na wenda tena kumuomba DJ bana nipigie nyimbo yangu. Na nipite vizuri. DJ kwa pale ajili ya kupromover muziki ya ku maison. Hatusemi ngati basipiki zingine muziki no. Normalement Mungu mimi alisajaga na kwa sababu natoka kidogo na nishaenda kwa maichi mingi. Ukienda Tanzania muziki ya kwavo. Mhm. Ukienda Uganda ni muziki ya kwavo. Kongo ni muziki ya kwavo. Mhm. Unasikia mko. Messi apoto kukia kwetu. Sio kama ni romu nzuri tunapiga muziki ya nje yote lakini yakota ukashikia. Okay. Na kwako mko. Afrika deja hakuna promotion. Mm-hmm. Si venye si hakuna promotion Burundi question promotion ikwaje. Okay. Na kwako mkubwa, na kwako SK question excuse mingi sana. Ni hatari kweli. Na kwako SK unaweza sema unaweza sema muziki ni career kwako au ni past time? Mfano gani? Mimi nasema par example unalamka sasa mtoto wako anakuambia ti papa kitu mimi napenda nifanye sasa hii ni muziki. Utamkatalia ama utamwambia haifanyi? Na muziki makosekansi nini mtu anaweza kutanana nazo zenye zinaweza kutuma wewe kama utakatalia mtoto wako useme ti usifanye muziki ni nini? Kuna kujipresente kwanza kama uko na wewe musician. Ile ni après kwa. Champagne hiyo kabisa naelewa. Merci kwa kunipa. Mtoto wangu, desha kwanza niko na mtoto. Niko na mtoto, mtoto wangu wa kwanza, fils aîné wangu. Il a 22 ans. C'est un musicien. Wow. On a skia. Mm-hmm. Iko na muziki yake ashaka na registre ma muziki mpaka leo na registre kwa muziki yake mule. Lakini kitu cha kwanza nimwambia kwanza ifu kwanza malize kwanza masomo. Okay. Alafu kila kitu na consequences ziko sagi. Ifu kuvimwambia, ifu tu unakuwa mimi mtoto wangu leo akitaka kuwa basketer, siwezi kumkataza sio basketer. Mhm. Doko yele mtanasi wazazi, mtabazazi wanakuwa wana privé watoto matala yao. Mhm. Wewe unataka mtoto wako kuwa daktari. Sasa kama biingi mkishwa ni hatari. Ndio mtamamu bazungu kuna tamaka mtoto anasomaga ni kitu kimoya tu. Unasikia? Mm-hmm. Kama atasomea hicho kitu ni hicho. Messi huko unataka sijui hesabu weke mkichwa, sijui nini weke mkichwa, sijui nini weke mkichwa, sijui geography weke mkichwa, sijui roho na wewe weke mkichwa. Bafiki tuko matata. Yes. So mtoto wangu mie siwezi kumkatalia kufanya kitu chenye yeye anajisikia. Kama hicho kitu kinaweza kumletea, kwanza ni kuangalia kitu chenye kinaweza kumfaidi katika maisha. Mm-hmm. Kitu chenyeweza kufanya ni kumwankuraje. Na kwa mfano kama mie take musician, naweza kumwambia bana panakuaga hivi, inakuaga hivi, inakuaga panakuaga konsekansi zaidi, panakuaga konsekansi zaidi, panakuaga hivi na hivi na hivi. Naweza basi deja anafuata nyayo zangu ifo nimuoneshe ile njia na nimwambie yeye atakutana na nani. Mm-hmm. Na kama tanke ningaliki naishi ningaliki na uzima lazima tamshindikiza kwa hiyo kariere yake. Okay. Voilà. Okay. Champagne ya mwisho kisha minta. Na kusema gisi wako hapo Fizo. Mm-hmm. Ilishawahi kufikia wewe kusema una regrette kufanya muziki?
na kinini kilikutuma uikali unafika mnivua kusema uregrete juani nulifanya mziki? Kwanza siyawai kuregrete. Ndaweza kuregrete ya imitoe Mungu alinipatia. Unaweza kuregrete kitu cha Mungu alikupatia, unaweza kuregrete. No, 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 mstansi ya kusema ile mablokaji unakutana nazo petetere msheme Mungu alikutarishia. Petetere unakua kuna aminio, unaseme tiba ndugi yangu warunzi ama ndugi yangu yuko pembeni ndo watanisaidia. Kisha kesho unaona ndo beko wanakuchoma kisu nyuma. Kisha inaweza kufikisha mnivo mwevu, unaseme tijua ni nifanya kazi. Una bito ya hivyo. Ndoni wapenda nijue kama wei chaka wai kufikia. Yako, hiyo kesho yake. Kosa vile mie, na yelewa msasa. Hata uliza, ni madikilte gani, siyo? Madikilte gani cha kutahana kwa mkarere. Ya, ikamfikisha mnivo ya kuseme ti, una mtu anafika fasi mwevi anachoka. Anaseme ti nachoka. Unasikia? Kuna kitu kimoya, ukisha amua ku... Unaona ukishamua ukishamua kwa mfano kuwa peshe. Ifu kuyoku kama utakutana na mamba, ifu kuyoku sika utakwambana na hiyo mamba isikudame. Paske mtu kwanza pendwagi na bote. Sasa normal. Yeah. Ndio tukao tunasema pako wanapiga hapa na kufia kuna ni ku Facebook yako anakia kuna yana kutukana. Anakambia toa kinisemi mpashante, omu vihewe. Na hapa. Na hiyo hapa kwa wako. Hapa kwa kusuma ma mesaje, wako wanakambia mbuku mnafanya nini hapa, mtutule uchinga. So hiyo, mbitu wenye, unapasha kuwa uko tayari, unasema mi naenda mwa hii koro. Naenda mwa hii kazi. Kritike zinapasha kuwa tu. Este, niko tayari kupambana na hizo kritike. Ese niko tayari kupambana na hao watu wenye wana ni dekuraje. Hiyo ni kitu unapaswa kuwa kama soda. Yaani unasema mi hapa kitu choto cha kitakuya. Ifoni jue gisha kukitifanda. Paka watu wengi tuyanzaga na hao walichoka. Kama kisu isema walichoka, matusi, wana tukana, wana fanya nini. Wengine wanasema wana nini shafanya hii miziki na nini. Lakini itaona kama sipate kitu, anafaa na hachi. Mie na yale matusi kisi wana nitukanaga, wana fanya nini, mindo wile nipatiaga kurashi. Mie wile nipatiaga, wana kwa wile nipatia kurashi. Ukinitukana, ujui, akibi, ya tu, nisha, ninanjua tu uwe nisha kuitikisha muro, manitukana tu kimacho, akibi muro yako, mwenye unasema huu, jamani, ni matata. Sinjobe mejilisema kupea na nika kupea kampanye wei. Paku watu watakubesevoa rekaka. Paku watu watakiatu wana kutuka. Anatoka nipa haka na kiatu wana kutuka na furia. Ukimuliza lepukua. Hakuna lepukua. Ocha usikia mutano kwa mbengo. Mi fulani si mpendagi. Ukimuliza kwa jani wa mpendagi. Amina siya turo yangu su si mpendagi. Kumuwa siya turo yako wa mpendagi. Kwa jua nini. Mati hakuna unamu. Unamkatala mtu sans raison. Sasa mimi ndio nasema bwana huyu mimi simpendaye kwa juu alitukana simpendaye kwa juu alinifanyia kibaya. Lakini wewe unasema mimi champagne simpendaye. Champagne amfanya ni mchoke kila mara amekala naye. Aishaka kutukana haya bwana mimi si kura yangu pia ndio simpendaye. Koma. Donc hivyo vitu hivyo kinapasha kuwa. Ifo tujuu batu watapasha kuwa wakutukana, batakuwa batu wakudekurajere, wakupasa, bale no motivasyon. Mi, bale no motivasyon yangu. Bale no motivasyon. Pasi ukintukana, mi nafika nafanya zaidi. Ukintukana, ambia misi yui. Napaswa kufanya zaidi na zaidi na zaidi, unalipatika, unaliku na nimotive. Na iwa pale muro yako, unaitika, tuwasema yule jamani kitaka. Pako wengi, usione papa wanakia kututukana pako mananiye. Anakuwa nukia kuangalewe ya wata kufanya mnafanya. Pasi maake yeye, maisha yake ni kuangalia wiki. Kwa hiyo usikatikagi uruo. Hile ni mtu unapuja kukutana. Hakuna kazi raisi. Kazi raisi. Hata kazi ya kuikala tu unapuja kuchoka. Ya, kesi kifeko kuko close sana na Mr. Champagne. Na buzuri yake na uvani nini?
Yaani kesho ya bia, unaweza kesho ya bia hata watu wengine bwana champagne. Champagne kuna dawa. Hiyo ni nazo sema kalite yake yenyewe na hiyo kwake kwanza. Ah. Hiyo kwa ya muziki na nini? Champagne tunayoona na depuis zamani. Hayakuwa hata champagne. Hakuwa anajiita Falidi Burundi. Oui, oui. Nikamwambia jina pana, utajiita Fali, hauko Fali wewe. Ah, ba Munyere wananiambia kafanana na Fali, jina ambia hauko Fali. Sipo tafuta tingine jina. Unasikia? Ni utanana champagne hayakuwa hata musician. Ni mtu mwenye kuna adabu, kitu hiyo ni kalite yake ya kwanza, kuna adabu, adabu sana. Ni mtu mwenye anakuwaga anawahi kuelewa kitu. Si amonaga champagne anashona mimi. Donc nous tout mon